Kwa muda mrefu, Babu Owino ambaye ni mbunge na vile vile mwanachama wa ODM amekuwa anafinyiliwa sana katika kile chama cha ODM, amenyimwa nafasi ya uongozi na vile vile ni kama ametengwa hasa na wale walio wakongwe katika kile chama cha Orange Democratic Party. Na leo Babu Owino amejitokeza wazi na kusema kuwa anaenda kuunda chama kipya ambacho kinaitwa TBIM. Kumbuka hiki chama anakiweza kukuwasilisha kwa wananchi ule wakati ambapo Daktari William Samoei Ruto ameungana na Raila, na ni serikali ambayo haijapendelewa sana na wananchi. Ukiangazia hili swala, unaona je, hii ni timing nzuri? Kaka yangu ama dada yangu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, na ni wakati mwingine tena nakukaribisha katika chaneli yetu ya The Socrato TV. Babu Owino ameyapitia mengi sana katika kile chama cha Orange Democratic Party, na nikidhani ni kutokana na ile his ambitious nature ambayo haijakaa vizuri sana na mojawapo ya wale watu ambao walio katika hicho chama. Na hii imedhihirika hata juzi tu, wakati ambapo Babu Owino watu walisema azungumze, yani watu walisema Babu Owino azungumze, hata ule huo wakati ambapo ili kwa imedhihirika wazi kuwa alikuwa ananyimwa hiyo nafasi. Dokta, haya. Haya, Koroling. Koroling. Ne, haya, Koroling, uru. Haya. Haya, tosha. Okwa bidhi nyime kokuling. Hatutaendelea until you keep quiet. Hello. Let us give Babu aongee. Aya, vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Majenzi tiagas. Majenzi tiagas. Asanteni sana. Jokanya na muntie. Kawuone wa mor kabisa. Kaka wabiro kae enyadhi mar ODM. Ere jo momor gi wachno kabisa. Kuom chairman duwa mar ODM. Miluongo ni Gladys Wanga. I have no doubt. This is a lady with three most important qualities. Number one, Gladys Wanga has the intellect to work for ODM. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Jokanya namria, jokanya namra, jokanya namtibim, majenzi tiagas. Mara rio, I want to ask the Almighty God to give Baba Raila Amolo Odinga the wisdom to lead Africans, the courage to lead Africans, the strength to lead Africans, and lastly, a great health to lead Africans. Therefore, we wish Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na Baba akishaenda. Na Baba akishaenda. Na Baba akishaenda. Na Baba akishaenda. Lastly, nataka niambie serikali ya kwamba wale majenzi ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawa compensate. We want them to be compensated. Asanteni sana. Haya. Ulipomsikiza Babu Owino alipopewa hiyo nafasi ya kuzungumza, hakuweza kucheza na microphone. Akazungumza na vile vile pia ahaguzia lile swala la kumrithi Raila Amolo Odinga. Hapo aliposema kuwa baba akienda AU, alikuwa anajaribu tu kumaanisha kwa Raila Amolo Odinga akijitoa katika siasa ya Jamhuri ya Kenya,
ni yeye anachukua ile nafasi yake. Na haikukaa vizuri na mojawapo ya viongozi ama wengi tu wa viongozi wa Orange Democratic Party na yule kiongozi walio wachache katika bunge ambaye ni Junet Mohamed, akakuja na kumrushia maneno Babu Owino. Inakaa kama chama ambaye inajulikana hapa Kenya kama kawaii? Kama kawaii? Sasa tuko tayari kuimarisha chama chetu. Nataka tushirikishwe na tuende kwa hiyo uchaguzi kikamilifu ili chama ipate nguvu kutoka grassroots na tuwe tayari kwa uchaguzi ya 2027. Muko tayari ama muko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Asante. Na kwa kumalizia, wale watu ambaye wanalete mjadala ya bandia ya ujinga na ya uongo ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Obobi. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba, utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana? Baba ndio atakuwa na sisi, awe Addis Ababa, awe hapa Kenya, awe Somalia, awe Sudan, sisi baba yetu ni moja. Kama unataka viti ndogo ndogo kama hii ya Gladys Wanga yangu na nyingine, wewe tafuta tu, lakini ya baba kachonjo tutakulima kama viazi. Asanteni sana. Ukiangalia jinsi Babu Owino alivyorushwa maneno, ni dhahiri kuwa lile alilosema halikukaa vizuri na wale walio katika hicho chama, hasa wale wa kongwe. Na hata labda Raila Amolo Odinga hakufurahia, kwa maana hatukumsikia akisema lolote kuhusiana na hilo. Ila hayo ni ya baadaye. Babu Owino kama kiongozi vile vile amekuwa na zile nyakati ambazo amekuwa very controversial, ama mtu haeleweki wakati mwingine. Na hata rais wa Uganda ilibidi azungumze kuhusiana na siasa ya Kenya na kumtaja Babu Owino kuwa amemsumbua sana huko Uganda. There are some individuals in the Raila's group who I don't think know what they are doing. You know, I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I receive Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans. So I had never chosen him, but now I am choosing Babu. But those are individuals, they are not the Raila group, because I know Raila from. Kwa hivyo ni kweli kuwa Babu Owino is an ambitious politician na vile vile a bit controversial and not an easy person to deal with. Na labda hiyo ndiyo sababu ambayo hawa viongozi walio katika chama cha Orange Democratic Party wanapata ugumu kuweza kuketi. Na kumbuka hata Raila Amolo Odinga aliposema anaenda AU, kuna wakati ambapo Babu Owino alikuwa amedeclare kuwa yeye ndio the official opposition leader of Kenya. Those who accepted these positions, Gen Z's cannot come out to fight for you, and then you behave like hyenas. Gen Z's died, people died, other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? That is a show of greed, and that should never be tolerated. That is a decision I'm giving as Babu Owino, not as ODM. Although I'm in ODM. Clear out the saying, the agencies are saying, it's high time Babu Owino to exit from the The Gen Z's are saying that, we Gen Z's have said that. Actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader. Because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition, who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government. And it pains me to look back in Soweto slums, Kibra slums, to look back in central region
Nyanza Coast and everywhere else to see that child who has been sent away because he lacks only 5,000 to pay for the schooling in a secondary school. Sent because of 5,000. I'm so pained to see that child who's stuck in hospital cannot be treated because they lack money. Even money for x-ray that is around only 2,500. If you can't afford it, then you can't even be x-rayed. I'm so pained to see our young men and women moving around without jobs, seeing a bodaboda rider in the sun from morning to evening, only gaining 50 shillings to 100 shillings in a day, seeing a mama mboga, selling omena. Na swali ambalo ni swali kuu hapa ni je, hiki chama ambacho babu Owino amekiunda kitaweza kumpeleka mahali popote? Kumbuka anataka kuania kile kiti cha kuwa gavana. Kuna wale pia ambao wanahisi kuwa awe rais, ila hapo labda it's a high call, labda akianza na ugavana. Swali ni je, ataweza kupata hiyo nafasi? Mimi nikiangalia ama nikiangazia jinsi mambo yalivyo kwa sasa, ukiangalia iki chama cha Orange Democratic Party kuungana na chama cha United Democratic Alliance kimefanya watu wakasirike sana, hasa baada ya Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa anapiga vita Daktari William Samoei Ruto kuungana na chama ambacho watu wanakichukia sana. Kumbuka kuwa Raila Amolo Odinga anaangaziwa ama anaangaliwa kama mwanademokrasia ambaye amepigania nchi ya Kenya kwa muda fulani, na hizo accolades za kidemokrasia ni kama zimepotea. Kwa hivyo ukichukua huu wakati ama timing ambao babu Owino amechukua kuweza kujiundia chama chake cha Tibim Party, ni ule I can say it's a perfect timing, ni ule wakati mwafaka kama wakati mzuri kabisa, kwa sababu itakuwa rahisi sana watu kukimbia kutoka UDA na kutoka hiki chama cha UDM kwenda kwa any other alternative or option that will be available. Na kama another alternative that will be available ni Tibim ambayo itaongozwa na babu Owino, basi atapata hiyo advantage ya kuwa sasa watu wataona kuwa ODM na UDA are no longer option. Kwa hivyo ningependa nimpe kongole hapa kwa kusema kuwa timing yake iko sawa. Vilevile babu Owino pia amekuwa amejificha sana kuhusu mipango yake. Hajakuwa anasema ni nini anachotaka kufanya hasa kuhusiana na kumrithi Raila Amolo Odinga. Kile ambacho tulikuwa tunamsikia tu ni kwa anataka kumrithi Raila Amolo Odinga, tukamwona wakati fulani akatembea sehemu za Nyanza, kuna wakati alienda Mombasa, na ni kama alikuwa anajaribu kupima ground, je, ground inahisi vipi kulingana na yeye ama kulingana na uongozi wake. Na ukiangazia kwa mfano hiyo video niliyokupea ambayo alikuwa Homa Bay na Junet akamuingilia sana, huenda babu Owino ameanza kuona kuwa hachukuliwi kama mtu wa muhimu sana katika kile chama cha ODM, na hivyo itabidi ajitoe ili aweze kutafuta ile path yake ya politics. Kumbuka kuwa kwa lugha ya Kiswahili tunasema kuwa akufukuzae hakuambii toka. Na kama Daktari William Samoei Ruto, vilevile hata babu Owino pia daktari, acha nimuite daktari babu Owino, kama ameamua kujitoa katika hichi chama sababu anahisi kuwa amefukuzwa, basi ni sawa, sisi tutamuombea kila laheri anapojiundia chama kingine. Na vilevile pia tutaanza kuangazia kuona hicho chama kinaendelea vipi. Je, ni chama ambacho kitaweza kumsaidia kupata ile nafasi? Ni chama ambacho atajaribu kutembeza nchi yote, ama ni propaganda tu ambayo anajaribu kupima jinsi ODM itaweza kurespond? Kumbuka Raila Amolo Odinga wakati huu popularity yake imerudi chini, na itakuwa vigumu sana yeye hata ule mtu ambaye atasupport itakuwa vigumu ule mtu ambaye atasupport kuweza kupata nafasi ya kuwa kiongozi, hasa nafasi ya juu ile ya urais. Na imedhihirika kuwa kuna uwezekano mkubwa amsupport nani? Daktari William Samoei. Tukimalizia ningesema kuwa babu Owino kwa sasa, kwa sababu anataka kujitoa hiki chama cha Orange Democratic Party, basi itabidi achukue ile approach ya kuattack yale mambo yote yanayohusiana na Daktari William Samoei Ruto. Na vilevile singependa kusema kuattack Raila Amolo Odinga, ila kuattack hiyo party, some members ambao labda anaweza kuwa anahisi kuwa hafanyi vizuri. Sababu nahisi kuwa afai kuattack Raila Amolo Odinga ni kwa sababu
Supporters wa Raila Amolo Odinga wakati mwingine huwa very funny in the sense that ukianza kuataka Raila Amolo Odinga wana kukimbia wewe. Na kumbuka kupata kura za Nairobi ambayo anataka kuania gavana, hauhitaji tu kura zako peke yako, vile vile unahitaji za Raila Amolo Odinga. Na kama hauja antagonize ama hujakosea Raila Amolo Odinga, hata kama umejitoka chama chake, sidhani kama wafuasi wake watakuwa na shida kumpigia kura. Sijui unahisi vipi kulingana na hili, ningependa nisikie kutoka kwako ili tuzidi kusemezana. Tukutane tena katika video ijayo. Kwaheri ya kuonana.